Niambie bro. Nasemaje mtu wangu? Mkwadha niko na hivi. Adu niko kwangu, niko kwangu. Azin kwa Fortnite. Nimemtumia invite sijui kwa wapi. Awa. Nimeweza kuja tu. So mko holiday. Ari nyenye. Alafu nirudi. Mimi wangu si on holiday. Kwa nini how long? Like 3 weeks. Aya ni hiyo ni holiday ndefu sana. 3 weeks, 2 weeks if I'm not wrong. Acha nimalize hii match basi nikuje. Nimetry ku buy PS Plus but na kuanga connected to account ya Bravo na nikali kwa ametoa watu kwa account. Sasa na kwa Kenya atarudi UK after 2 weeks. So Bravo ni mdani. Nani? Commander wa nini? Awazwe. Wa. Commander mwenyewe. Nilikuwa nimepanga leo na kuja kushaini na watu huko. Nadi nimetoa 21 leo tu. Tabidi umerudi. Kinezo utakuwa umerudi shule by the time arudi. Nataka kuweka Warzone. Mbona unajirudisha nyuma hivyo? Nataka kuingia Warzone kiasi. Mbona unajirudisha nyuma hivyo? Sijirudishi, niko sawa. Hii location yangu iko wapi hata? Wait, wana mgina ni mwana mekam? Mbeshti yetu na ito Jihab. Jihab, so. Wana mjua? Yes, tumekua tucheza na wawa hapa. Naya, wache sasa atenge, eh? Leo squad fully imekuja. Acha nimalize match ni kama. Manze, hiyo match ingine nimemaliza, nimetoka number 2. Chepi, hii emote ni kali. Bana, nilikuwa nakwambia. Nimesema lazima ni buy emote ya kucheka. Ile ile la kitabu hiyo. Huyu mjamaa amenicheka nimefeel vibaya msee. Number 2. Hiyo emote na kwanga mbaya walai. Na nuno emote ya kucheka kusema ukweli. Za chopa 12 ndio. Sio atu wenyu tu anova. Sisi ndio tutamjua mani utamjua. Mimi sijui. Zecheza na kinudhia. Okay. Pango anaka tupambane na kinudhia. Alishai na mimi mbivuwa ile time gine siku furai. Lakini ukijara ni mambo mbaya huyo. Uyo ni kaule bishti yangu lua PS5. Ukijara ni mambo mbaya. Wejia, bambio wezi usaidi hapa. Wee, msi nitoe kwa party, ngoze ni namaliza match na kuja. Msi kwa hivyo. Sasa ona ile time, yani ile time tu napata hapunga ndio stormi na kuja. Mbo ni kuwatch. Time tu nimepata hapun gando stormi na kama. Na nikapa nangangana kufanya challenge. Chita niendesha hiyo.
Plus, I hope mtu wangu atakufia custom. Hii gari nayo ni useless bila tire za off-road. Completely useless. Abu, acha ni coach. Nani ukifinyo finyo. Sawa, Jasho. Nafanya challenge ya hii ya whiplash. Na bounty anaenda api na pia yeye ni challenge. Nasikia kuna mtu anaingia mashini. Yani hii gari inakuanga useless bila nini. Taya. Mwenye naona mtu wa pili anafuata nyuma ya yule. Yani unacheza solos? Ah, simu cheza solos. Most of the time. Si hata yeye anasema nimemaliza namba 2 ilikuwa solos. Ah, ndio huyo ndio amejileta. Nyamaza. Ndio amejileta. Amen dati. Headshot. Ah. Si alikuwa nini bounty? Ito sada miyafanya niache gari na niko na challenge ya gari. U bounty yako wapi? Tuende kwa bounty mtu wangu. Mafuta ni charge Ah, so nitaendesha gari hadi mafuta isha. Nini si game? Ubonti yako wapi? Nadhani tunakufa nini? Nathan stima kwa imepokea. Ala. Ayo ndo huyo. Ako wapi? Ah, kwa nini ubonti yako wapi? Ndio hapo nyuma yako. Tu au msa kwenye mangu ni manya ni mehaya. Noo. Kwa pali hapa. Reload kwanza, reload we. Kwanza ya SMG. Amejificha kwa za kona 12 seconds za... Kwa hapia. Ako kwa hii hao. Nisha pita, 10 seconds. Ah. Du, ndenda kuchukua ile bounty ingine na kuanga hapa bado ni mwanzie. Lazima ni mwanzie. Ile bounty na kuanga hapi. I think he said pali hapa. Nga na bounty pali hapa. Lafu ipade tena ni yeye hata feel vibaya. Umesheka? Eh, nisheka bounty. Wait, ule mtu wangu wa kuhaya kwenye lienda api alikufa? Ando ule. Nda ule. Na mnamona aje? Si, ndo ule hapa. Well expected. Tunatumia vitu inaituanga maji. Zoom in, zoom out. Kuzoom in, kuzoom out. Ubonti amejieka tu kwa nyumba pali. Well, hii game niko so rusty, so nikikufa msini blame. Sisi tuko rust. Hawe nyamaza, hawe tangu ukuja. Kono zini mara kwa kwanza kucheza Fortnite wega siya. Sijacheza for a long time, mama aje pita. Bwana. Eh, by the way ujakuwa. Eh. Mtu amekuwa kwa kitu sumbua ni Trevor. Trevor tu ndo anasumbua. Mi sijakuwa kwa mbili hii. Mimi nasema, mimi sijacheza for 3 months. Mimi sijacheza. Ando yonai sasha uliwa.
These are 3 months, you see, that will push me labor. Bam. What do you mean? That's for you. Wale tangu mkuja mjei cheza Fortnite. Mwako ni edisi ni level 1. Wait, kaila kwa level 109? Nilipena account ya nikrendi. Kaila venye wamekua kigrend hapa na hivi. Bana blue na choma bana. Nimesha unda po plan kusema ni wapena account ya nikrendi. Uyo na unda choma. Tunachama kweli. Napenda hiyo. Bro, napenda hiyo. Bila hiyo tu sawa. Amesema hadharani. Usiende hell juu ya kiwango ndogo ndogo, enda juu ya vitu kubwa, iba bilioni za pesa kama Uhuru. Usitake kwenda hell juu ya vitu ndogo ndogo. Uende hapo ramp upande uende. Ah, nashindanga nikisahau kuna build. Wait, umso wangu ana shoot nani? Okay, I really hope I fight NPC. Oh, ana fight kuna carrier yako kule. Ah, tumpush. Unaambia NPC. Sana kimbia huyo. Oh, ninyona hapo inakuanga rahisi kwa mali. Na menda api? Au msezi kwa medisappear tuvyo kwa map. Ule hapo chini. Headshot. Nice. Na hili lobisi zako ni rahisi. What? Ni talent. Yani ya mwezi itaka kusema nime improve. Yani mnasema tu lobby ni rahisi. Lobby ni rahisi lakini mwenye ume improve. Nona di una build, eh? Progress. Amwezi daka kusema ni mini mekua beta. Yani mtasema tu ni lobby tu nime ime improve. Si tumesema una build, eh? Unaona? Bana, lobby yangu bana. Kisha nienda. Hey, kwanza jana kuna match nilikufa namba 2 nilikuwa napiga nduru. Nililand hivi hapo kwa Jones's. Hata hiyo video nita-upload Twitter sahi tukimaliza. Tuliland kama half the lobby hapo nilitoka na 8 kills within 1 minute. Nakuwa ni watu wako wapi sahi? Babu tutokile pati yetu mafans. Ule ni msema ni bad. Nimetoka pati ni mimi. Hadi mile nimetoka. Kutia. Hey. Iyo ngome kwa kutia. Eh? Cheki, ambia Gustavo ama mjama anaitwa aje. Ndoka sema ninarukaruka hapa juu na kuna mtu anataka kunisnipe. Tulia utafundishwa adabu mapema. Utapiga tu fuzi. Pa. Sniper hapo juu. Kiarina. Arena tu. Arena kuata. Wait, ebu nielezeni arena inakuanga nini? Hiyo mode sijaielewa. Arena zini kama unajipipia kucheza competitive sasa. So kuna patana na watu ni wakali, azinyo ni watu wanachezanga tu game daily to grind tu. But like sasa ni the same tu ni battle royale tu ndio ule mse kule anakaa amejiamini. Pale. Yeah, in battle royale lakini it's much difficult. Haina bot. Mjama hiyo point tumeirudia mara mabu. Ndio kama lobby yangu tu ni mabots. Zinanishikilia ama. Like pubs normally inakuwa na mabots. So hiyo ni more competitive ndio ule pale. As hiyo ni real players tu. Real players hakuna bots. Hakuna bots. Jebu nakumbuka tukifinywa. Walifuata hiyo kill moja kama ni mfuate usham crack tafadhali mfuate usham crack ndio drill uki slide amani sawa ameka madola enda na nyumba bro bomoa hapo juu wale 200 IQ
Jana unafunywa hapa vipi? Hata hajakutaga. Hit, ameenda wapi? Ako one shot, ako one shot wala. One shot. NPC amemuua. Yes. Wait, zi amemuua kweli? Amemuua kweli? Eh, na huyo NPC. Ebu bomba hiyo uchukue loot yake hapo ndani. Haiko hapo ndani pita. Loot yake iko hapo ndani. Amesialieka wall na kauliwa. Sasa huko nasema iko huko nje. Hiyo nayo. Kwa drama. Ana drama. Ai, kwani mbona nini ya blue hapo? Ndio mbona nini? Yeye ni nini? Ni tanks flash. Mimi ni mwana kwa tumbaki watu wawili. Wewe na mtu mmoja. Hiyo game ama ni sawa? Hii game na kucoach. Hiyo sako wapi? Acha ni kae kwanza kwa edge nione. Basi uta snipe hiyo hapo. Enda chukua hili, chukua hili kwa jipu. Haa, ndo, asha jileta, ndo ulo. Ya ni faala lakini, anashutia zivu mbali vyo. Nikowai. Aaaaah! Nice! Aaaaah! Kwa mtu kwa ipata hii dance? Bana, jia bako ipata hii dance na mkwa na battle pass. Let me see if I can buy it.